Moja kwa moja kutoka London na hii ni Swahili Voice. Ifuatayo ni taarifa ya habari ya wiki nzima kutoka Swahili Voice hapa London, na kwanza ni habari za ndani. Uongozi wa msikiti wa Al-Nur wiki hii umefikia makubaliano na Swahili Voice kushirikiana katika kurusha matangazo mubashara ya matukio mbalimbali yanayofanywa na jumuiya hiyo, ikiwemo sala ya tarawih katika kipindi hiki cha Ramadan, sala za Ijumaa na shughuli kadhaa za kijamii zinazoendeshwa msikitini hapo. Mwandishi wetu Yusuf Bond aliyeko London ametuandalia taarifa hii inayosomwa studioni na mwandishi wetu. Makubaliano hayo yamefikiwa kufuatia kukaribia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambao unatarajiwa kuanza masaa machache kutoka sasa, ambapo uongozi wa msikiti huo mkubwa unaotumiwa na waumini wengi wenye asili ya Afrika Mashariki na kwingineko duniani huendesha ibada zake za kila siku. Akithibitisha kauli hiyo, kiongozi mwandamizi wa msikiti wa An-Nur bwana Daud Juneja alisema, Ramadhani haiko mbali, subhanallah, siku mbili tatu imebaki inshallah. However, mwaka huu tunajaribu kufanya live streaming mwezi mzima pamoja na Swahili Voice. Kwa hivyo tarawih, isha salah in tarawih Ramadhani itakuwa live stream on Swahili Voice the whole of month of Ramadan. Na inshallah hii ikija vile vile tutajaribu kufanya mpango vile vile inshallah sana. Naye imamu mkuu wa msikiti huo, ambaye kwa kawaida huongoza ibada ya sala ya tarawih katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, Sheikh Munir Nasor Al-Muwekli alisema, mpaka sasa alhamdulillah inshallah tuna matumaini makubwa inshallah ya kurekodi inshallah sala ya tarawih live inshallah katika Masjid An-Nur. Kwa wale wote ambao hawatoani kuja msikitini inshallah, itakuwa kwa hii channel inarushwa live kwa ajili ya tarawih inshallah, na katika uongozaji wa sala ya tarawih ni kwa mimi inshallah. Wakati huo huo, waumini wanaofanya ibada katika msikiti huo walitumia fursa hii kutoa nasaha kwa Waislamu wote katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Sheikh Muhammad Jailan ni mtoa hutuba katika msikiti wa An-Nur, naye katika hotuba yake aligusia mambo mbalimbali ya faida wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Alhamdulillah, kulingana na hotuba ya leo ya Ijumaa ama ukumbusho ya Juma mpaka Juma, ni kwamba ilikuwa Waislamu wengi duniani huwa wana yani makosa kufahamu kuhusu Ramadhani. Kuna wengi wao wanafikiri toba yao ni wakati wa Ramadhani, kusoma Qur'ani kwao, kufanya ibada, kila kitu wanafikiri wakati wa Ramadhani peke yake. Lakini ni yani vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuamrisha katika Qur'ani na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuamrisha katika hadith, ni kwamba lazima sisi yani kila wakati tufanye a'mali, kila a'mali njema, kama kusoma Qur'ani tusingoje mpaka Ramadhani, kama qiyamu layl tusingoje mpaka Ramadhani. Sheikh Nasor Al-Jabri ni miongoni mwa wanazuoni wakubwa katika jumuiya ya watu wenye asili ya Afrika Mashariki hapa London, naye hakusita kutoa nasaha zake. Nasiha kwa umma ni kwamba tunatoa nasiha kwamba tujiandae vyema na mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kwa kila khairi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotuamrisha na alizotujalia tuzifanye. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Yaani aya inawasisitiza waumin wa Islam kwamba wafunge Ramadhan kama vile ambavyo walivyofaridhishwa umma zilizopita kabla yetu, na lengo kubwa katika somo ni takwa. Aya imemaliza kwa kusema la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya waumini walienda mbali zaidi na kuwanasihi wafanyabiashara, hasa wale wa Afrika Mashariki, kuacha kutumia mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kama ni chumo la biashara kwa kupandisha bei za vyakula. Ramadhani imewadia inshallah. Waislamu dunia nzima tuwatakia Ramadhani iwaingilie kwa kheri na baraka, na ndugu zetu wote ulimwengu mzima
tutatarajia itatuingilia kwa kheri na baraka insha Allah. Na tuwaomba wenye maduka ya vyakula, tuwaomba ndugu zetu ulimwengu mzima hususan East Africa, mpunguze bei ya chakula, msipandishe bei mkafanya ndio tumo mwezi wa Ramadhani. Tumo lenu mkiweka bei rahisi ndio mtapata thawabu zaidi, utapata mara mbili, utakuwa umepiga ndio wawili kwa jiwe moja. Mmepata thawabu ya kuwafikiria wenzenu wapate chakula kwa rahisi, na Mwenyezi Mungu atawatilia baraka, sio iwe tumo la kuongeza bei muumize watu. Msikiti wa An-Nur ni jumuiya ya Waislamu wote na sio Waswahili wenye asili ya Tanzania pekee. Waumini hawa wenye asili ya Misri na Sudan hufanya ibada zao hapa muda wote. Nao walitumia fursa hii kuwatakia Waislamu wote duniani mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Fil bad' nubarik li jami' al muslimin fi jami' anha' al alam bi hulul shahr Ramadan al mubarak a'adahu Allah alayna wa 'ala al ummah al islamiyyah fi kulli makan. نسأل الله سبحانه وتعالى في الأيام القليلة الباقية أن يبلغنا رمضان ويجعل لنا نصيبا من الرحمة والعفو والمغفرة. اللهم إنا نسألك أن تقبل صالح أعمالنا وأن تجعلنا من الوارثين في الجنة وأن ترحم أمواتنا وأموات المسلمين في هذا الشهر المبارك. Nikiripoti kwa niaba ya studio huko London, mimi ni Bin Abbas wa Swahili Voice. Viongozi wa asasi mbalimbali za kijamii nchini Uingereza wametathmini kwa kina hotuba iliyotolewa na balozi wa Tanzania nchini Uingereza Mheshimiwa Mbelwa Kairuki kwa viongozi na wanadiaspora waishio Uingereza, sambamba na kueleza matumaini yao juu ya hatua anazochukua balozi huyo katika kushirikisha diaspora katika mambo ya kikonseli na maendeleo ya Tanzania kwa ujumla. Mwandishi wetu Yusuf Bond alifanya mahojiano na viongozi mbalimbali wa jumuiya hizo nchini Uingereza, na hii ni sehemu ya mazungumzo hayo. Oxford Israeli Community, tumeisikiliza hotuba ya balozi vizuri sana. Lakini kama nilivyosema siku ya kwanza tulipokutana ni kwamba watu wengi wanataka kuinvest kule na watu wengi wanataka warudi, lakini tunarudi vipi ikiwa hatuna hazi maalum wala hatuna pasipoti ile pasipoti pacha? Kwa hiyo sisi tukua tunaomba kwanza balozi kama wanatusikiliza watufanyie hivyo kuwapa watu imani. Na unaitathminije hotuba ya balozi Kairuki, na hasa ukiangalia muktadha wa changamoto ambazo tunazo sisi kama wana diaspora? Tukizungumza kwamba kile ambacho kilichowapeleka Wazanzibari pale au walichotegemea Wazanzibari pale, kusema kweli hakikuzungumzwa in detail, ningesema. Hayo alizungumza agile yapo, sitaki kuyarudia, yapo na yote tunayajua, na amezungumza perfect kabisa. Wa Tanzania iwe wa Zanzibari, iwe wa Tanzania wa Tanzania bara, wote wanategemea kuwa hicho alizungumza agile kwamba kila mmoja anakihitaji. Lakini kwa upande wa balozi, hotuba yake ilikuwa nzuri, na kweli balozi kijana yule mashallah, yani ni kijana ambaye ni mfanyaji kazi. Tumepata sifa zake nyingi alipokuwa China, kweli amefanya mengi kule China, na amekuja hapa approach yake ni nzuri aloanza nayo, which ambao mabalozi wengi hawajafanya kitu kama kile. Kwa kweli anahitaji pongezi kubwa sana, na ana nia dhati kweli ya Watanzania kwa ujumla. Mimi nasema mapambano, huwezi kushindana na mshindani wako kama humu ndani ya kilinge kile cha kupigania ngumi. Ukikaa nje huwezi kupigania kile unachokihitaji, huwezi kupigania ile maslahi yako. Kwa kuwa sisi tumepata mwaliko na tumemsikiliza, na sisi tutapata nafasi tena kuzungumza naye balozi, nafikiri tuko katika ulingo wa mapambano. Kwa hiyo ilitokea kwa mzee Kikwete, tuliyaona kwamba kweli yalikuwepo, na alipokuja marehemu rais aliyopita tukaona matokeo yake, na sasa hivi tuna mama huyu, tunaona mwelekeo wake. Lakini kwa sababu ile jambo halijaingia kwenye katiba, itakuwa ni vigumu yani kujua nini tunaelekea. Sasa ninachozungumza kwamba tuko katika kilinge cha mapambano. Tusikae nje, lama tumu approach balozi, lama tuusogeleo balozi, akitupa nafasi ya kuzungumza na rais wa Zanzibar tuzungumze naye, tukipata mwaliko kama rais wa muungano anakuja tuzungumze, ili tufikishe kilio chetu ndo mapambano yetu, ili kuweza kupapatua ili jambo liingie ndani ya katiba. Unaitathmini vipi hotuba ya Mheshimiwa balozi Kairuki ukilinganisha na mahitaji ya jamii yako ambayo kwamba wewe mwenyewe unayafahamu kwa kina? Naam, mahitaji ya wanajumuiya kwa kweli au wanajamii wa Coventry hayana tofauti na
ya wenzetu wote kama wa Leeds, wa Oxford, au naweza kusema wengi waliopo hapa au diaspora wengi. Nawezekana kwamba sio kama ni Uingereza tu, lakini nchi zote. Kwa hiyo kama walivyotangulia wenzangu kwamba wako tayari, kwa sababu wanajua kama nyumbani ni nyumbani, isipokuwa tu kuna haya mambo ambayo tayari yameshaelezwa na wenzangu walotangulia kwamba ni muhimu ufanya taratibu zote ili watu wawe na imani na kisheria wawe hawana pingamizi wakija nyumbani. Swala hilo fahamu. Ukizungumzia kuhusu balozi mwenyewe alichokizungumza, kwa upande wetu sisi huko Coventry tuko skeptical naweza kuzungumza swala hilo, isipokuwa sisi tuko tayari manake kushirikiana na UK diaspora, tukishirikiana na balozi mwenyewe, kwa sababu ndo kama hivyo, ukiweko nje huwezi kupata chochote ambacho unakusudia. Ningependa kujikita zaidi katika hutuba ya balozi. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho mimi nimekichukua kutoka pale na nimewaletea watu wa West Midland huku ni utayari wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar na utayari wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Balozi alizungumza pale kwamba wamesha drafti sera za hati maalum na sheria tayari. Kwa hiyo hicho kitu kimoja ni very positive kwa sisi watu ambao wana diaspora. Na ukiondosha hiyo, wazungu wenyewe na msemo wanasema we have to start from somewhere. Kwa hiyo all in all, tukitazama ile, tukichambua ile hutuba kwa sisi na watu wote ambao wamezungumza nao hapa, viongozi wenzangu na wanajumuia kwa jumla, wako very positive na jambo hili, kwa sababu kila binadamu anatakiwa apewe fursa ya ile jambo ambalo analisema. Kama wenzangu wameshazungumza mambo mengi hapo, ni kwamba wamekuja mabalozi wengi sana, na miongoni mwetu especially jumuiya hizi za Kizanzibar nyingi tulikuwa tunajisikia kama hatuko welcome katika zile balozi yetu pale London. Lakini huyu tokea kuingia yeye kakusanya, kafanya effort maalum ya kusanya watu kuja kuzungumza nao, na serikali zote mbili ziko tayari kuzungumza na sisi. Kwa hiyo kwa mimi tu nikisummarize mambo yote ni kwamba mambo yote hapo, kuna mambo mawili katika hotuba ile. Hati maalumu ambayo ameshaizungumza mwenyewe kwamba sera zimekuwa drafted na wanasubiri kuipeleka bungeni kafanywe nani. Na pili ni opportunity za Watanzania ambao wanaishi hapa. Kuna Watanzania ambao bado wana passport za Tanzania na kuna Waingereza wenye asili ya Kitanzania. Wote amewapa opportunity sana. Shukrani sana viongozi wa diaspora za watu wenye asili ya Zanzibar hapa Uingereza kwa mashirikiano yenu. Endelea kuangalia taarifa hii ya habari kutoka Swahili Voice, na sasa ni habari za Afrika Mashariki. Pemba, mkuu wa wilaya ya Micheweni Mgeni Hatib Yahya ameshiriki zoezi la uwekaji wa alama kwa ajili ya uhifadhi wa bahari katika sheheni ya Sizeni mjini Wingwi, Micheweni na Majenzi, na kuwataka wavuvi kushirikiana na kupinga matumizi ya dhana haramu za uvuvi. Mwandishi wetu Mweaba Kombo aliyeko kisiwani Pemba anaripoti zaidi. Akizungumza baada ya zoezi hilo, mkuu huyo wa wilaya amesema hifadhi hiyo itasaidia kuongeza kipato cha wavuvi pamoja na kulinda hifadhi ya mazingira. Wavuvi wakati wanakuja kuvua, basi wavue kitu ambacho kinakubalika. Lakini chengine niendelee kuambia wale wavuvi ambao bado hadi leo wanatumia ule uvuvi haramu, waachane na kutumia uvuvi haramu, bali watumie uvuvi ambao unakubalika na sheria. Kiso uvuvi wilaya Micheweni Abdallah Hamidi Shame pamoja na mwakilishi wa klabu ya uchumi wa Blue Hamisi Omar Said na mwanaharakati wa hifadhi Khatoro Juma Khatoro wamesema hifadhi hiyo italeta tija iwapo itaendelezwa. Mia. Kwa sababu dhana nzima ya uchumi wa blue inakuja kutuonyesha matumizi endelevu ya rasilimali bahari. Hatuwezi kuwa na matumizi endelevu ya rasilimali bahari ikiwa hatuko tayari kuzihifadhi rasilimali zetu. Mati, tunatakiwa tuifahamishe jamii. Tuifahamishe madhara ya kuharibu eneo,
tutapoharibu eneo maana yake madhara yake ni yapi? Hicho wanachokitegemea kwamba wao ni faida basi itakuwa ni hasara. Lakini faida. Faida nafikiri kwamba tutakapowaelimisha kwamba jamani tukiweka ndani ya miezi fulani au ndani ya kipindi fulani basi watu nao wategemea watakuwa wakubwa. Mwiaba Kombo, Swahili Voice, Pemba. Asante sana Mwiaba Kombo kwa taarifa hii kutoka Pemba visiwani Zanzibar. Mombasa. Visa vya mauaji na kuumizwa kwa wakazi wa maeneo ya hapa pwani ya Kenya kutokana na mizozo ya ardhi vinazidi kuongezeka, hali iliyopelekea kudorora kwa maendeleo na huduma muhimu za kijamii kutoka maeneo hayo. Mwandishi wetu Shoka Juma na ripoti akiwa Mombasa huko pwani ya Kenya. Kijiji cha Silaloni kinachopatikana pembezoni mwa kaunti ya Kwale, jirani ya gatuzi la Taita Taveta na mbele yake kaunti ya Kilifi, wakazi wake hawajawahi kuwa na furaha toka taifa la Kenya lijipatie uhuru wake kutoka kwa mikono ya mbeberu mwaka 1963. Msichana huyu miaka 24 akiwa na wingi wa huzuni kwa kumpoteza mdogo wake wa kiume ambaye alipigwa kitutu hadi kufa na watu wanaoaminika kuwa maafisa wa usalama kutokana na mzozo wa shamba wanaloishi ndani yake. Akaja akachukuliwa akaenda akafungwa mpaka kauawa. Hii mdogo wangu, kwa hiyo naongelea kuhusu mdogo wangu. Nina uchungu kuhusu mdogo wangu. Kama ni haki mtu aje achukuliwe ndani ya nyumba na kupigwa ndani ya hili shamba basi sawa. Hali hiyo ya manyanyaso na maumivu kwa wakazi hapa haijawaacha nje hata wazee wa kijiji, kama anavyosimulia mwenyekiti wa kijiji hichi cha Kaza Moyo. Na hiyo siku ya kuwa huyo kijana hapo, na baada ya muda kidogo alikuja akafukua kaburi ya mtoto wangu mimi. Kwa hapa Kaza Moyo nikarudi nyumbani mbio, nikafika pale hata mifupa iko nje, mama analia, tingatinga nafanya kazi. Nafikiri nimemsimamisha dereva nikamuuliza maswali ya kwamba mbona watarudisha kwa kulia ndugu yangu, kwani kwenu hakuna kuzaa? Akaniambia mimi sikuziona hizo bendera. Kutokana na mzozo wa ardhi unaoendelea eneo hili, umewafungia nje wakazi hawa kupata huduma muhimu za maendeleo. Pensari ikajengwa ambayo ndio ilikuwa iwasaidie katika huduma za matibabu. Hivi ninavyoongea paka huyo kijana aliumizwa hapa hapa, lakini hakuna dispensari ya karibu yenye ingemsaidia mpaka kitambo anajaribu kusafirishwa. Kilio cha wakazi wa Kaza Moyo kikielekezwa serikali ya kitaifa ili kuweza kutatua kwa haraka na wakazi hapa kupata huduma za kimsingi. Kuna uwezekano wananchi wa Kaza Moyo tumechoka. Tuomba msaada kutoka kwa serikali. Kama inajua na sisi nasi tuko wao watushughulikie, na kama ametuacha mayatima hata tubaki mayatima, Mungu atakusaidia. Shoka Juma nikiripotia Swahili Voice wiki hii kutoka Mombasa. Asante sana Shoka Juma kwa taarifa hii kutoka Mombasa, mkoa wa pwani nchini Kenya. Bonde la Ufa. Kizaza kilishuhudiwa wiki hii katika shule ya msingi ya Kaptumo, wilaya ya Baringo ya Kati, mkoa wa Bonde la Ufa nchini Kenya, pale wazazi na wanaharakati waliojawa na hasira walipoandamana shuleni humo kuishinikiza Wizara ya Elimu ya Kenya kutenganisha shule ya sekondari ya ISS na ile ya msingi ili kuwapunguzia masafa ya mwendo wa kuifikia shule hiyo. Mwandishi wetu Nyota Suleiman anaripoti zaidi kutoka jimbo la Baringo, mkoa wa Bonde la Ufa nchini Kenya. Maandamano ya wazazi hawa yanajiri siku chache tu baada ya wanafunzi kumaliza likizo yao fupi ya katikati ya muhula wa kwanza kuambatana na kalenda ya masomo nchini Kenya. Wakibeba matawi na mabango, wazazi wa eneo hili la Kaptumo wanaishtumu Wizara ya Elimu pamoja na maafisa wizara hiyo katika jimbo la Baringo kwa kuyapuuza mahangaiko ya wanafunzi ambao lazimika kutembea takribani kilomita 3 kila siku kuhudhuria masomo katika shule za sekondari za awali zilizoko mbali, kinyume na ilivyoagiza serikali kwa shule hizo zijengwe kwenye imaya ya shule za msingi zilizo karibu. Wao kutembea mguu mpaka Talai. Yes. 3 kilomita mpaka Talai na ni mtoto wa mwaka 10. Yes. TSS ni watoto ya 10 ya 12 ya 13 ya. Yes. Na wanatembea mguu mpaka Talai. Yes. Watoto wanapewa sheria ya kubeba kuni kuanzia Kaptumo. Can you imagine? Aidha, wazazi hawa wamelalamikia hali ambapo wanao wamekuwa wakipata magonjwa kama vile homa, pneumonia,
kutokana na kutembea mwendo mrefu hususan msimu wa baridi kali. Tumeshuhudia wengine wananyeshewa njiani. Considering that tumekuwa na hiyo El Nino, wamekuwa na shida kufika shule na kurudi kwa shule tena wananyeshewa. Wengine wamekuwa wagonjwa, wameshikwa na pneumonia, wamepelekwa hospitali. Upande wao wanaharakati wa masuala ya kiraia walioshiriki maandamano haya wamekana madai ya kuchochea wazazi hao na badala yake wamewakashifu maafisa utawala na viongozi wa kisiasa kwa kuzembea katika kutekeleza majukumu yao. So tunaulizia watoto wetu haki yao. Hatuchochei mtu. Kama wewe ni mbunge, tunauliza usikie kilio yetu. Kama wewe ni MCA, tunauliza usikie kilio ya watoto wetu. Tunataka kusikia au watoto wako au watoto wetu ni wako. Wewe ni mmoja wao wa wale wao wa mama wamesimama hapa nyuma. Malalamiko ya wazazi hawa yanaashiria mianya iliyopo katika maeneo mengi ya taifa la Kenya katika kutekeleza mtaala mpya wa elimu umilisi, yani CBC, ulioanzishwa na serikali ya Kenya mnamo mwaka 2017. Ombi la wazazi hawa ni kwamba maafisa husika katika wizara ya elimu watasikia kilio chao na kuwatengia shule sekondari ya awali katika eneo hili la Kaptumo ili kuepushia wanao kadhia kutembea mwendo mrefu. Nikiripotia Swahili Voice kutoka jimbo la Baringo, mkoa wa Bonde la Ufa nchini Kenya, jina langu ni Nyota Suleiman. Asante sana Nyota Suleiman kwa taarifa hii kutoka Bonde la Ufa nchini Kenya. Wapenzi watazamaji wetu, mnakumbushwa kusubscribe katika channel yetu hii, comment, like na share habari hizi na wengine. Comments zote zitajibiwa. Na huu ndio mwisho wa habari za wiki kutoka Swahili Voice, na watakia weekend njema, alamsiki.